Wahelelea, wahelelea, yensi towaria. Leo garanza oshe. Leo garanza oshe. Salam kan, salam kan, salam kan, salakati yo chua salam kan, salam kan, salam kan, salakati yo chua salam kan, salam kan, salam kan, salakati yo chua salam kan, salam kan, salam. Leo garanza. Leo garanza oshe. Salam kan, salam kan, salam kan, salakati yo chua salam kan, salam kan, salam kan, salakati yo chua salam kan, salam kan, salam kan, salakati yo chua salam kan, salam kan, salam. Namasiri wasambiliwa Imabukuna ya fulo tari yantiwa Baleo duliwo rasmini wasambiliwa Imabukuna ya fulo tari yantiwa Baleo duliwo rasmini wasambiliwa Nari washangirie, niwabilie Baumahano Nari hunahibuleo Nari washangirie, niwabilie Baumahano Selakanti walia Mwesani Mungu amana Oma tongari tuchachana Selakanti wanuno wana Bahadunike na waona Mijini narime imara Zedu wazijadidishiwa Ye dunia wawashangaya Sijainuho ya walia Ena watudu shangaya Nasiri zidi uhea Janyura zagasaya Wala ya unishiga Ena watudu shangaya Nasiri zidi uhea Janyura zagasaya Wala ya unishiga Nari washangirie Niwabilie Baumahano Nari hunahibuleo Nari washangirie Niwabilie Baumahano Selakanti walia Alolele, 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 alolele. Sotisi wa komori Himidi ya bainu heri Kabontika jonta zendebao Nori washindinga sitayari
ilupanku yafanyiwa shukuria waongozi federasio ya mpira wa mdu asotiri mkubalini isi kweli na samba imanga baduriwa orasidi wa sababu sile osirirapo ese kweli na samba imanga baduriwa orasidi wa sababu sile osirirapo. Madelikao yekani senji anziani rango de mfumbili rakanio wakaendelea ye machi d'ouverture baina ya ekipu ya Cameroon na ekipu ya Burkina Faso. Vengie hamadelikao rizia nshi hawajau ye match hadaraja ya he ekipu ya Komori kaude machi ya mwando wakaunji harumazi nsavo zinu yakaendelea ye mfumdaru rakanio tarehe 10 ya mwezi rilono machi yakaendelea haruma ye shwanza shampira sha Ahmadou Ahidjo haruma wa mji wa Yaoundé ikawo shiwanza silo na kiasi ya 45,000 plus venge donesa yauka wa Komori wa nshindo enamnekawo deheli machino yakaendelea roa junda ubonze na no junda haruma inti ya Komori kawo ye match habahati mbi yiviri hauziro hauka ihisa hadefet hamfaida ya ekipu ya Gabon kaungarjoka haruma machi ya mwando haruma daraja ya machi hamadazino machi do grupu venge haini grupu bano haini ekipu ngwatsavo hao machindaru na machi ya mwando inongarjohamba machi kapitali hauka haini mda hunde machi ya mwando yena 90% ya chance ya ukalifie haruma yeturu ijodunga vane venge holi hodo mshindo wa ekipu ya Komor ye mfumdaru rakanio itia mwabo mwinji haruma zirezo sosio holi ho ngarjoka ekipu ya Gabon ino ekipu kawori kaulindo arendera rengeze ntudandaru za mwando harume machino ngerjeru angalia ezijao venge mwana mame Smer kabla rahari janjia ya utafiti mbavi ya eza kautsongeza ye defetino hindi au namekao deheli ye kipiaresiwa ujonesa mbavije waja upande wa husu ele suala lino la he machi ya Sola Kante na Gabon maraba mwana na idarusi ndo uto endelea na ubushiria wanrikao ndo aridungao hanzi ya zahi mapija ya Facebook FM na matangazo kawaida ya he radio RSM13 rimushirieni mtana mumna hairi na umwambiani ya ukayanga sivani na sinani haini jujiri harma inti ya Cameroon mausudo harma omji wa Yaoundé harma eloteli kaunde lioinu ya ikao dhamana chimda wa hatu Yusufu Alibura na imanyasi ubeidi kaunde dhamana wabili waanlamisha studio inu ikao studio inu ngajuru husu mdunge ana kwa ana zjiri harma inti ya Cameroon abange hamadele suala walunisaban mwana maidarusi ngunu jori samehe si watangazaji wa radio RSM13 raka hostad yamfumdaru ya juzi au kaya hata rajona e composition son tipi artoshemeza na bwema na rashemeza ndabokasi wanrikaunga sina experience wanrikaunga rudunga babo na babo equipe nationale ya Komoro haini wakati wa rao ze composition si uzanalize ri rongo wa kajamba kama kalma yaonde makalma kauruhusu rishindwa shari critique ila composition namna ikaonde yafanywa mananga watabu hajuanji akaubidi ke watendezi wa harmale bakalamado kasikao izora zifikiri bo mwana maidarusi dezatuja wizo haka owanru ikaondera wadhukuri yauka ikaubidi watende harmali bakila madolinu watina waze manyasi Selemani kaunga jowe ukayange made wakati wazubisi wa harmali bakila bili manyasi darusi Mlandu wakati kao Rio yauka sabuzi watabuhaji wa Komoro walamwa kasikao engebala rindihari buliwa wingu ni Mwenyezi Mungu rijokari para amiru habudu harmali bakala manobla wilo rimwambia ya jubise wanajana huka wanda uratu wamba wao harmali bakala mando abunge ngofikirije le swala linu mwanama idarusa ukale swala linu mimi kamli partage namna hiyo shawe bahunga una maelezo menji ukayaze rezo sosio ngazioni saundogo zinji upande waho ngwanalizeje edefetinu uka ikano zarangalia harma e pourcentage yonisi wanatangazaji wa dunia pia yauka Komor rikane monopoli ya mpira harma mafundu mwengo mrodar sita harma jana Gabon inokipika ungiona experience wandishora mpira wa mdu rangu 1961 na abora ha karja kane bahati ya utunga kipu ngerjer liban Tanzania shikano zarangalia riwasami za harma ze padizon tipia sha
huliho ngabwana jana wakana experience watendezi wa Harumale Bakalamado kaija shinda ya jana marunda shwana jana ikao wandisa mpira kartina wakati wenji wakati wajubisiwa wandu bahanumura kaurambua leso alalinu wana maidarusa hungo fikirija upande wa oui hamadi likao wazonesa yabo ya upande ila possession de balle ya ukari dominendo match Harumale bakiala mwando nana bakiala vile hangarjo hamba haujimlifu ya match kamili ekipi ya Komoro wa idomine sha wakawa manki wana ndongo watita ningarjo hamba ushida wa kreye occasion njema za ushida zijenelebi hawa kifaransa ngarjo hamba kwa definition hauye finition emania ngeladimo bakeze occasion ngerwa sularu me finition shikadwa nzarangalia karja kana occasion zinji occasion zo kreye ani wandu donc wandu wakoshwa nzani wakaanza wakazani wa kreye occasion shakoja shinda kwa nzarangalia rekana ataka mzima El Fardu Ben Abouan hatukajilele hatukajilele usko jana wandu kwa kwa mona hata na abo yotifoti ya sha rizoya ya ukaya El Fardu na Selemani kangwa usoni yabo Emilio ya hatu deikuwa nikamipira ili watia magoli hatari wasu ila Harumale daraja na ngono jopande mwana Maidarusi oui manki ya Faiseleman ndelio ila ngarjoka ila manki ku mfano hamadi ekipu ya Gabon ikawo hawajau ngabo stari wa hao Aubameyang ngabo wasaya ngabo na Lemina ikawo wao ilikuwa jatsabu Harumaye machi ya juzio hasababu ya Hekovid wateste wa positif upande wa husu Selemani hawajau hasababu ya Hekovid shaduka Selemani usiku wa hema chiselone hilira parsana wala madhamana ikawo walo proshi hapo information ngi mumu hauka wa Komoro wa Jumaurudi Selemani arende endelea numva wa haukango muhimu kabisa ya honesando ka Haruma Selona zila ra Paris Haruma ya masuliano kauri ransenye mbabe husuni malandu kaungwa wo proche na ngasi hunu ya unde ekipu nationali ngio hunu ya unde shakati mahalani huzima kartilo telinzima shaduka ngabo wandu mavamane kaungwa udaunu wao yokiri wakati wa jahuno rijarwa rihadisi mbabila sinu wao evengi hamadi hili ra Paris hizo za Selemani ya uka haka positif shahidi hata usiku wa hemachi wajabu wafanyi wa teste ya saya yondi haukange negatif yaporangu ya lo negatifu nge wujwa utsabu hashanga bona sharia shasa shilo mjuma yabo ya ukangarjoka ye covidino ekaisi hamdu ngabo andu kongwa si wao ezepumo aninge atakaweze pumo ne abeka mru hazinga uraze pumo yabo yukahatwari bengwa hwende utestewa ya ukangawe negative sha kutina sante tsaila ya autorize weke ngawe apt ya ujwa urenga fumvu Haruma match ebengede amade kafu yode helika waonesa ya uka ekamru hakaniyo ende hateste wankadwa vile haundi haukange negative shangela dhimo yende afanye iremu wangalie zepumo ekakaja kaza tushewa ne covid bo ekazi tushewa ne covid abonduka na ujwa utsabu he match abonge bidio wandu walidi mbavi tena ya jarudi tena yende afanye exam ya saya lutongezi ya rauja Harumale swala hilo ya ukaya wanutile upande wa WhatsApp wajibahi ze mesure zile mziro shata sisika ori bungo delegation rajahunu reruhusi wa haini usiku ndio afanye ze test zinu haini usiku ndio afanye test zinu abange ngono si wa hanjume reruhusi wa kaina usiku ndio zifanye fatizi wala WhatsApp waji wa mwana Maidarusi hili yo watezaji kaonga lijoka odo wa mwandu Haruma wanekao wa lo concerne haku Haruma zerongo zinu ngesele jedu ngestafu na madeli wazone sa imara pia kwa ikao ngwajunda Haruma zongeza mpira za bali na bali ebenge haureje Haruma zinza husu Selemani ya ukaho liho ila thimu yendi yafanye iremu hiyo wangalie zepumo kakajatushewa habahatimbi doktori kawo yotideni doktori changabo ma doktori kawo specialize Haruma ndo ngamanisho ende haundi haukakati kati Haruma hazi ani kaja kufanya hazi kaja kufanya ila radio ya uone kaza zepumo zitushwa wala kaja kufanya ila radio wa Komoro ni rabati chana maskini evenge habahatimbi yode mana Selemani atusabu matishenge usiku yo wala metse kawo ila dhimu yafanya ila exam hiyo haundi haukange Haruma hazi haifanya resulta ila wayuka zepumo kaja kaza tushewa abo hajujwa urenga fumva Haruma machi ya Jose Shabatimbi de kinyume mwa yabo ebenge do mbushuria rétablissement njema Haruma machi ya hejuma kabile contre Maroc yake apto wa urenga fumva Haruma machi ya mana Hamadi wazonesa waka absence nku husoni ya mro usaidia El Fardu
ikaungarjoka hosoni hawaja wa ya Yusuf Mshangama ikaungarjoka bade mener 2G wa he shabala wala iki attaquant direct yosaidia El Fadil Suleiman shabala place yahe wala milieu offensif ungarjoka mener 2G wala de 10 equipe ya Southampton wala Buhari harekebisha mpira après abatindi ya husu Selemani venge ngarumbo mko kontro Maroc Juma Kabili kaungarjoka tarehe 14 aho mwezi rilono ikawa match ijoendelea harumo shwandasha mpira cha Amadou Ahijo wakaendelea machi ya juzi contre Gabon Malika wakaendelea machi na nguna surponesha hari ukabanu waliondeza barras Parisa banunga sina mata kama hili ndo andia wa Paris wanu wadeunu donc yabo ikanziro zitabozini holi wala mata ka watu kao reporter boneri wakati unje kwa zibo shwanzani haukanga bomanya Selemani na mwana Salim Alimadi oui Alimadi hawa jaude hiyo Saudi waziha sha upande wa Alimadi anifikiruka yeye kajaka ya ani kajawahia ka aptu wa ujwa wala voilà ibenge lohonesa ukama dedio wahamba yabo itotombi haruma sektori nzima ya ukadaruma ila sektori offensive diwekao wala watezaji watu wakawatushewa ne covid shangaru mbungu haruma ya machijao yondiheke wake wa ujorenga fumvu mananga joka hiyo machi muhimu banu haruma ze match de group kabati match to muhimu ukaene match ngiladhimu wandu wala wanena resolution njema hautaha wandu wa espere ndongo za he qualification na banu wamandeli wastekeleza hapo zero ulo arme machini ya hejuma nyandu kaonde mrudunga ho labakaya banu Maroko ya machi ya madu ya saitabu haundana na ushinzi donc ushinzi wahundana na Maroko yabo ye juma ijao ekeza utora de hazirendeha Maroko hashinde Komor yabo Maroko haisa hala la Mtanzani ngetayari ya honda ya tabu heze quart de finale hukanu kutoa 6 yoka batimpulo barini ekipu hiyo ngajoti mizi premier hao ekipu hiyo itimizi deuxième haya si wa Komor habati mbi renderi shinda batu ekardo shinde machi hiyo yabo ngasiri liju ya ukaya hata ila 3e place ekardo Paris ngaijo kanziro abangar jos mitrambi kwa mwana meda Rusi match ya hejumainu inu de final ya he group ya hatrinu hauka Maroko nguro ya jikalife direct Komoro nguro ya tijotola Mtanzani abangenga sinakine ukaya zinsabu zabira lejola jana ngajoni kai Komoro moral haukaya makudume majasi ya he Komoro ya he mpira wa mdu hadi bara la Afrika uskwa jana kwa jakawe mataida harma ejo ni jana bwana maida Rusi abangeni ko bahate Komoro ya ukaya ratise toma ufungwa Maroko kiti wisa toma ya mana dehilio riwono mfano hama Senegal ikao wari machi ya mwado ya hao nengar joka umengoni maya majasi walindwao harumaye Coupe d'Afrique sasa nyiwando ikao halawana na ushinzi hagoli zima kwa hata hauziro hapenalti osoni mwaye kipu ya Zimbabwe Cameroon harumaye machi d'ouverture hakautsabu hadi na Burkina Faso sha Burkina Faso ngar joka ila kipu mkuu ila kipu njema ibenge bengo hasasa nyiwa ni kipu ikao hawaja wala wandu ikao wafaluku haju ibenge deheli yo Cameroon wala wana na ushinzi hauziro hakama goli maili kwa zima ikao maili ya njia za penalti ikao zikazitia mambo mwingi shadoka seloneze image wandu waona penalti kawa zila washaka shauri wezi kamili lazima wandu wa komante mbabi kamera seji mpira ikaubidi yake sha hadungo sharia ukaisharia shiruhusu ezefoti zila zombili zivumbulwa aizivuzilwa ni mrasa mpira na rambeza kweli oui hamadelio wa zone sa do upande wa husuye Cameroon ya uka ezefoti deja wandu waone eze image ya uka ezefoti zombili zimerite zila washaka ebenge vanu mengoni mweza ngoza ushukuri ya hakuo rangu walio yevari haruma ye kanini kaweno de kani ya mando walio arbitrage video ebenge nganifikiruka bengwa ngabo ye arbitrage video nishayo kiribwa kaya wana error yake tutoshize kata wana error shazo za ushukuri ya rangu ile vukule swala hilo la hevar na banuza baonga si harmaye machi ya Komor shabanu imna mungu tumuti abanusha ngar komante machi ya Komor ngerje nji harmaze machi nrojina harma machi hatu hemfumraru ruha onu hamaye mreseji mpira kajakana fikira ya huenda ya consulte var na ngabondogo zinjiza vira evala var kama consulte yuja pression za wala WhatsApp haji haubo mreseji mpira yitso na yokaya banunge bidinde na consulte var akakana nzarangali WhatsApp haji wa hatu harmaze fatira kanizo uskwa juzi yakabidiri vuzilwa penalty mbili kaza vuzilwa na bafatite ila ya hegoli wa ekipu ya Gabo haroha harma surface harema mpira omono ikabidi ya vuzilwa fatite ba harema carton rouge chekana nzarangali majori wa Komor watujuse ni hono bai
waona sisi mpira kajavuzia shako agenda wa trafijo wamwambia ukange bijuido ya ngarevar ibano varinu emrasa mpira baishe kaja constitute wa WhatsApp haji ikaji hunda ya ngarevar ya unaiza kuliza jiri normalement ye vari kaungar johamba haruma e machi hatu ya Komori ile ndio ikalantiswa ni marbitri wa ili washi Egypt ikawo haruma ni wakarmaze kamera marbitri wala haruma nsa Egypt ikawo haruma e arbitri central yakandisema chila madeli razoni sarume machi wala haruma nsi ya Kenya majirani wa hatu unaponesha hao Peter Kamaku ikawo haka assistewa ni arbitri hawajao premier assistant wa yem Kenya ikawo deuxième assistant ala haruma nsi ya Tanzania kwa hawaja majirani watu ibenge donesa uka Hamadi hili wazonesa vankulinda balabangazi jankunguni uko mamru yetokuzungoni na bakawa majirani watu wakauraita no imani yazo za ushangaza holi za jire maana mfano Hamadi yohamba ya penalty hawo wandu watu mukaye goli jomkinisha uka depasser surface kange jomkinisha za image zao ni sandoka depasser na iyo ndongo ikawo ngabo yevar normalement l'arbitre kaungo harume vari wo hangalia ikaula arbitre central ulio hulashi wanzani kajashinda yaone fote manazila ngo zivira haraka alafu wala walu harume vari wo mnikasi ngompara wa mambi alafu arbitre ya ujowa ishilia yujoka kawaishilia selone heli yaona yezengongo hau yokiri wala ijokiri kebengwa kajanza ishile sheka wala wa insiste ijokiri yazie ya waishilia sha toujours kana uzia reja ki action hisa maana hini si action yendelea ya bola arbitre central kana ujwa uzie match mpaka action hisa ngesele kenge wa ishilia ya waishilie eka haelewana nao yojo waishile haringe decision seloni zo wahamba ekaye wala wao kwa tisuri ne decision ekangio nziro ya ushinda waringe decision yeye wa arbitre central yo henda haruma ekra hende hangalia ye ze image eseila waye ya decide decision ya kusuila faute evenge Hamadi helio ezanongo mbilizo izonongo ya kauladhimu yende waye yende angalia sha mfano Hamadi penalty watizaji ile dhimu wa manifeste mbavi maana bala hini sama bon kitu la dhimu wa manifeste hakutse ile joka jali tena wandu watu wa karto maana ngabo ma arbitre kwa kando ende wa manifeste hakuwa utolea wandu karton avertise wandu sha wandu to manifeste mbavi ili wandu wafanye mna pression mbavi haruma ule arbitre bon shakazi jafanyishia evenge ngafikirio ka Hamadi hili zone si watangazaji wengi wakaudunga mpira ula wakabitso mpira waonesa ukaila penalty yala washaka evenge mimi habati bon rika hostad dirakaya kraya kaya bokeja kabitsa mpira direct hama des stades za saya shaduka Hamadi ino stade ya Nyumeni ya Olembe wakamidilia match d'ouverture mananga joka hiyo stade ya Nyumeni ya ilona swana azinji evenge madani Hamadi hoze image pianga zibira haruma ye grand écran kinyume na huno amadwa ijoka weno stade ya hale ndio yabo evenge si wasara ka ujumla ho stade kajashira parsa imagindo evenge manamida rusi kabla rabuja kahudo kurabo na je sofi harma onva ikaondo wa Komori walojuma uzamba harma ze resociaux usuye defeti kao si wa Komori hundu oskwa juzi contre Gabo garjondi sandani harma e defense okay defense hatu e goli yakaya Ali Hamada hadungwa ni Yunzahari hadungwa ni Kasim Abdallah hadungwa ni Said Bakar haubo Benjalud wekan tuji trompe haya ngabo ni saukaya Kasim Abdallah hani sampiranga sina mahaminji ikaubidi atike titulaire harma match kwa madaino ukamrumbu hazama dawi ekatende ya zintabo shay uhima ekipu imene hatabasalia takriban dakika 10 au kaya haupo dakika 15 wandu mzubisa wandu ni kibahati wala wanasjana ikaongwa harma ekipu ya Komor warengere levu banzambao ili wadafi bera mwemrututu haizo kritikizi nji tindami tilenzambao shanga zilalo naono wanasjana wa Komor wajunda harma dunia harma ze rezo sosio upande umani maida Rusi hadi se defense ngerje harma milioni attack ngwanyiso ze kritiki kaonde za laia yokaya kitaka ubidi Kasim Abdallah ya tende zintsaba nanga bwana jana walojadidi harma ye champion za ile bara la Europa wajunda harma sira kanti oui Karban Zerangalie harma upande wa husuye defense harma upande wa husuye defense nini deja tizi remembabi olio hadani zile harma defense upande wa defense atro maana Karban Zerangalie selone heli composition ya maika ya fanyishia ikana ma defenseur wararu olio ukana ma defenseur wane olio ya wane maana Karban Zerangalie mndu hama Benjalo Yusufu
oui défenseur latéral ikawa hitsabuha na daima haruma equipe nationale ikabanza rangalia haruma match ya juzi akautsabuha Husoni yani hisabu ya milieu ani haka ya Husoni kao ngarjuhamba haka Elie akaujue roli ataka akaujue roli ataka dena El Fardu ikao Yusuf Mshangama hakahudi ngoni mwao benge e defensia tureka ungiona ikana Kasim Abdalla Yunus Zahari Kasim Mdohoma kaunga joka Yunus Zahari Kasim Mdohoma wanoma titulaire indiscutable haruma ele Suda Kant ebenge ye umambo ukaya haku Husonimwa Kasim Abdalla amade heli wazoni sabu makatro wa ekipo ya Suda Kant miongoni mwa wika WhatsApp kama chizinji haruma ekipo yenu waliona experience tibaitena experience haruma ze club ya Tsabu miongoni mwa wanajenikao ndo wakaenda Zambia rangu 2014 haufari ya wananya wajiunda wa Harmenti ya Faransa waje waangarie wafonde ekipo yenu evenge woindikao wanduenji wajibiwa horengwa haruma ya 28 la shakafi Suda Kant wakauja wadafio rangi ya Komor yozela washakasha izo wandu watu kaulinda mkoja kaulinda uka ye machi ya mwandu ika umachi muhimu ya ukamuja Kasim Abdalla mjoka titulaire ala frango esa wandu waone kompo ya lawa ya uka Kasim Abdalla nge titulaire wandu wenji washangaya wakana harara bon Rijel Kazezino hawa jau ye defenseur A3 mana defenseur A3 ya uka yavo ino system ikawo ngabo makochi wenji kaungwa ifanya we makatiano sha yonge lauzi wao haruma test mfano hama championa mfano hama championa haukipu ikawo ngarjuhamba bon ekipi hatu yokipunkwe mana rangora sarji unda haruma ino hamade ino wazungu ambao dans la cour des grands ani haruma shiwanza shahu Mzamba yuko morunga si harma shiwanza shahu wahu harma libera ya Afrika ekipu ilio harma zentiza kia Afrika ya jikalifi harma Coupe d'Afrique de Nation yonisa uka ekipu ino isa iwasu ile topa ukeza vidi maban de Coupe du Monde tidalio idari voilà mchumabani de Coupe du Monde alafu kipu hamadi hatukawo ngabo manki mbabe experience kasi hama kipu ja Morocco au Senegal au Algeria au Cameroon ikaungiwa na watezaji wengi pia wale na experience ya haju harma Tsabu madazi kaya Rafidin Abdullah izokodi wengi na experience andi sampira ngasina wakati wengi sha jana hajuzi haka en difficulté parce que ikarengo mpira kajaka hunda wananya wa mraproche haku ikauruhusu ya gardu mpira wakati wengi ngaboni sawakaya wakati wa Rafidin Abdullah kajaka ubidi ikende le bakala madola shika ubidi ikende le bakala bidi wondo upande wa hizo critiques zila yao uhusu Emilio Diter upande wa Humana Maidarusi uhusu Manyasi Rafidin Abdullah nana Liad Yusuf wanunga una critique kaungi hizo different haukaya Liad Yusuf hamanke experience Rafidin Abdullah andi sampira ngasina wakati wengi ikaubidi ke banu zambao wanazijana ndo warenga releve ya Manyasi Rafidin Abdullah upande ungo fikirije mimi amali upande wa ile swala la Yad Mohamed amali Razoli Sabani wakawenge mnaijana ndo rakati na experience haruma deja equipe nationale hadi sorengwa nyumene amali kantushilana ide rassemblement ya septembre ya hadi sorengwa haruma equipe nationale haruma equipe ya kuseri kangu jihundo katina tande jeu evenge mnaijana hamando izishanga za wajau ho debute match nziro hamadaila mana raba match nziro aniyo de match ya mwanzo qualification mana ngeli jana jokanga simakini alafu zilishangazando siwasaya bongabo upande wa Rafidin Abdullah wakati titulaire yotilongoza ushangaza baingwa imana harumali bakia la mwando hafanya machi njema shele bakia la viri hawahi hashidi hambabi shazila jomkinishia ukawahi haipizi haku haruma ya Premier League kabudi wakamjiunda waeche kachakana wangu wakamsaidia haruma yenili manemdo tukola dhimi ya kedene vale mane karuban zarangali ingia kocha Mirabdu andi hafanya milieu A3 ikawe milieu yo mathalani ikane Rafidin Abdullah ikane Yasin Burhan ikane Fuad Bashiru wake wararu wa debute machi wararu anifikiruka na Yusuf Mshangama shadu saidia zijana Yusuf Mshangama toujours de place ya heino shanabukane holi Rafidin Abdullah handi se match awika uladhimu Fuad Bashiru yatsabuhe place ya Yad Mohamed jeloko koji hazifanya hakamsisa deuxième mi-temps va Yasin Burhani arenge place ya Mohamed Yusufu Mayele mana Mohamed Yusufu Mayele ke karwanza rangalia ngiona apepre ngarchamba haruma mahamili haumjuma yabo haruma ekipu ya jiunda wakatutsabu hamili shangutsabu defenseur latéral tibaitena ngutsabu defenseur latéral yafanyao hazinjema ikawo nguko titulaire indiscutable haruma ekipu ya Ajaccio haruma championnat Faransa ekipu
kao harumwe saison ya virane saison inongwa wanili ao wa he Premier Division ibenge mruja Mohamed Yusuf harumwe ekipe ya Sola Kante makati ya vira kweli utsabo hamilio wakati milio offensif sharuka holi hongyo na mida minje plasino katutsabu haikaula dhimwe kanguresiwa ibenge adola uziwa harumwa defenseur lateral ikaundi ya tsabu harumwa ekipe ya Ajaccio tibahi itsabu haondo manangu itsabu hondo harumwa ekipe ya Junda tibahi zabili ikao siwa hanjume ikaonde rdunga o ila performance ya wana jana wako maru watsabu harumwa le barala Europa rikafiri ya ukayabu Yasin Burhani ya tukatitulere mfumdaro ya kanio mwenye Sifad Bashir ikaonde ya kani number 8 nguko titulere ni karamba nguko titulere tina bakanga rimanzao haukayayeka regisi kartumjua chanda bakanga risuive we championnat cha barala Europa ya ukamina jana we Sifad Bashir ngutsabu harumwa championnat cha Chypre harumwa ekipe ya Omonia na ekipe ya Omonia ngo harumwa les 5 premiers tiba ekipe hiyo ndio na bahati ngwatsabu Europa Liga katika Afrika ya ukamru hamanduo utsabu harumwa barala Europa ekipe ya hilo harumwa les 5 premiers tiba hi watsabu Europa Liga ngujuka uka reserve uskwa juzi upande wa Sifad Bashir ngofikirije mwana Maidarus upande wa Sifad Bashir odehio Hamarisoni Savanu hoka titulaire yondongo zala washaka ha mérité place maana ikadwa nzarangali harumwa ekipe ya Sola Kante bon Garsina Rafidin Abdullah Garsina Sifad Bashir Garsina Yasin Burhani ikawa umamiliwe wema heni mriabo ha mérité yandise match shangabo ila shwa ya entraîneur yauka hajujwa uresa Yasin Burhani na Rafidin Abdullah bahi hau ya resi Yasin Burhani na Sifad Bashir bahi hau ya warese wararu iyo pia ijoka possible ijokiri ya warese wararu yauka mathalani leo Rafidin Abdullah ngutsabu ho par exemple milieu yake Houssoni Mbabi ani yake Houssoni na Sifad Bashir vaimru Yasin Burhani yatsabu heno rambao milieu Sentinel ikawa nguhimo hausaidia ye defense ya usaidia defense alafu bano yoka possible wanu wararu watsabu hesawa hawaili watsabu ikawa ide mana rashanga ya uka Sifad Bashir na Yasin Burhani kejala demo wake waili woju ila demo ikomo mzima c'est ça abitana bano ezirtabisha hao harmazi phase éliminatoire zai coupe d'Afrique rakaura hatar jerji qualifier harma et phase finalinu entraîneur Amir Habouda akaudufanya composition ya 4-4-2 c'est-à-dire rikaukana ma défenseur wane rikaukana ma milieu wane harmwe attaquer rikaukana ma attaque waidi wo Faiseleman na Elfard Ben Abouhan donc amadeli idarusi astekeleza bana rija riundi haukaya e composition huskwa jana rikana ma défenseur wararu yawe ma milieu e kalonza retashisabu yabo wakawa tano tideli yo mwana idarusi donc nabanu ngaro phase finale nabanu e kangoro championnat dumbanu ikao uanza ufanye milieu ya wandu wencha hubo ma défenseur wandu omwe utonda empo shaban leo kartiwa empo ngasi wa tropa hukanga sina machi ndaru zimachizo zondaru ngazikonto hama finali hukama machi nzima wa irate mwana idarusi yabo hushinda ujira trape kaitinyango ndema na ukawa komori onji ngwa unausiusha ritilemewe ritise tomaya haukaya emachi ya hatu kontru Gabon valando bahanu komora ndara kaza shehitwa ya uka ekarshinde machi ila ijarmazi machi mbili za bakizino ritofanya machi nzima ya borji kalife shaba basainu holionde zila statistic bumwana maidarusi zila wa makatiano ngebidiu Gabon zemachi mbili ya bakchanizo ya shindwa watu sisi au moins rishinde machi nzima rifanye machi nzima ya bongarjo ujikalifie donc yota shikao kaitinyango hamadiza unisiwa ni Amiru Habudu kajatataza haruma conference de presse ya ifanya haunisa ukaya na riombe zedua shazi machi mbili rabakishanizo zinu kaitinyango ilavimu ritapari mwana maidaru saungo fikiri jezo nogozino timachizi lo nyangu hate mananga lichoka kipu ja Maroc yo kipu wao deja ngwao haruma klasima ya hekafu wao wararu mana Senegal hatende ezanjoka Maroc ngi haruma wararu wa mando ngabo Senegal ngabo Algeria ngabo Maroc haruma libara la Afrika aneze kipundaru hizo Algeria Maroc Senegal hizo deze kipundaru zatende haruma klasima ya kafu evenge anjoka ekipu ya Maroc yo tikipunyango ekipu ya Ghana ngwa haruma klasima ya kafu ngwa haruma ye top 10 deja wambesi bala udwa lo 10e evenge ngarjoka woti mzo ulomango hata sha vanu mpira ndukwa do hisatwa maya mana mfano riono hamadeli kwa zone sabweze surprise za sazandisa ekipi ya Algeria wakaura daona ekipu ya Sierra Leone ikawa ekipi ya Sierra Leone iyo kipu ikawo ririda sinwa wa iho Turki wa mwezi
mwezi wa November wabira machi ya Bwanzani ikawa ekipi ya Solakanti washinde ekipi ya Sierra Leone magoli maili kwa hata ekipi ya Sierra Leone hiyo wakauhondana na ekipi ya Algeria usiku wa jana ikawa tabisha ndo ekipi ya Algeria ikawa hata Sierra Leone waliwahiwatia biharuma ya machi hiyo Shakal Jarengo sababu ya orje machi ende hata hisa wizani wasawa hata kwa hata ebenge ketia udo hisa toma ya uka bengwa ngarirao na kipunku ja Algeria au Morocco au Senegal shakitubidirikani harara imana vanunga sina watezaji wema sheyabaki do kushinda waresiwe hili aladhimu shabanu watezaji wa ekipi ya Solakanti basi na watezaji kaunga unatada sheyabaki do kushinda wafanywa composition ya kweli joka jadidi iwane neze kushinda itena wakana jwe collective itena ushida wa kayo kazi njema karamba ukaya zanuka sinangu husu yegana na Morocco zote mastanjabu au kaya au niveau ya experience husu Coupe d'Afrique des Nations ya bwe Comores neze ekipi zizombidi yongi wa mado wingu ne chef de chantier karjorenga mfano mwana maida Rusi au kaya egana banuzamba warenge Coupe d'Afrique ne na za Coupe d'Afrique zinu mengoni mu mwaha wakawirenga warenge 63 warenge 65 waja tena warenge 78 ya neti dibala warenge ndi ya Morocco waja undu halikadhalika warenge Coupe d'Afrique na Comores hata 8e de finale karja parwa sud abangele winu zedua surtout zedua ukazi kipuzini zombidi ani doledzi na la ukangizwa nku sha ensura hundana na mwana maida Rusi kwa jauni sa ukangwa wa huwa nasi au kaya riwabazi zanga firambo se archive zinu ngaunizo ilazimu wonise waja wa Komori ili wake makinize roho wonise ntura parsa Ghana izora mfanya wonise ntura parsa Morocco izora mfanya raka ujarshinda ni arbitri ili rikema kini kauka ya ukazi kipuzinzo ku shentu za razi parisa kazi jamba umema haungo fikirije upande woni mwana maida Rusi Ezen kadombili la persane mana Morocco kadombili Ghana kadombili sharuka upande wa Ghana hula hatu wa rifanya machi ya sawa hata kwa hata karti ya bi lala washaka shabahati mbika Jarengo ha orje kawoti yako elika wikaiti ya mambo mwinji ikawe hiyo machi retura ka hiyo Ghana wedi warishindi wasoni mwe ekipu ya Morocco hawajawo rikarti ndele hiyo Morocco rederi wa sasa nyando au kariri hata wabaka watende wa Komori fanya mailiko mailinge rikaenda Morocco machi ya mwando rika Morocco no machi ya mwando rika Morocco alafu riri hata haruma ziare de jeu arbitri kwa Mauritania aingeza de kazi njiabo hawanika penalty ka uyoti ya kweli na zida kamfukare hizo ziwa hizi hisa haingeza 30 sekunde bano yakawanike penalty wa washinde ikawe penalty horemwa ompira ukazakifu wa Morocco wakana usiundondo ndo hadisi haukaya ilatine heli wakaulinda hata wakau wahila usiundondo radisi haini babandu rabira Morocco nsiyo wakauri felicite unisauka ekipu ya Comores ke jamerite mshinda omwika ubidi mreje Comores baisha 1 point shemrese jimpira ndembuhani na wajaunga mzirejei wana ka aeroport na kaupasha njizangu police de frontiere hata jorenge passport yangu ya hunde kami mkomor hani beshla maraba rifanya mahadisi ya dakika 10 hamba ukai madhamana wa Comores no encourage wana jana wanu haukai Morocco karja kabanu leo shemrese jimpira ndemwani mwana maida Rusi wala mengoni mweza tabishwa wa Morocco dukana waonoka Morocco warishindi itwanzia za haki ani warishindi haushinzi wa wawa sutubo ya kaila kipunku na ila kipunku alafu bon upande wa hemachi ya vili ikawe ikaya harumeshwa champira cha mitami huli ikawe hisa hama ili kwa maili usoni ma Comores na Morocco sina bahati ufungwa Morocco na waje wentu wa jamii samiru rakauta kwa maili kwa maili aliamadandi akawonika ushinzi ha error ya ifanya ya udegaji ya tunika atati ya Morocco wala ya udegaji na ikawa Morocco kana ushinzi wa jawhar wa maili kwa zima joka kana ushinzi wa maili kwa zima ndio ali amadadi akahima haruma ye machio bengado walisa ka usoni mwa ekipi ya Morocco yeno kipikao warenge fumvu yeno kipunkuwe maana haruma ye mondial watsabu hankado nsano haruma ye kan watsabu hankado 10 mfukare ani ino denkado ya 10 mfukare wakalifia haruma ye kan sio tabu kan rangu 1900 jazalo rango hale rango hale maana ino kado ya 10 mfukare 157 euro jazalo 57 makati Morocco Mtanzania emane kanino ngere wao hene mwa hawabili dekurewa alafika haruma ye kaneze nkado watsabu hizo warenge nzima bahi kao 76 kao haruma upande wa husu ekipu ya Morocco donesa uka haruma waka finaliste 2004
ani yodoka WhatsApp ha finali mbili wa hundo nzima kwa jarenga ikawa wa hunda do 76 a 2004 kwa jahunda ikawa ya 2004 kwa WhatsApp ha finali ebenge do honesa uka hosoni mwa ekipi ya Maroko yo mengoni mwa ekipi kawo zilo nku haruma libara la Europa zibahi zilindwao emakatiano shaketi ya ukisatoma hosoni mwa ekipi ya Sola Kante ama dehili ka horizonesa ya uka ekipi ya Sola Kante ekipi kawo ngiona watezaji wema tibaitena walona hamune ekipu sha abaki do kushinda wafanyiwa composition njema ya ushinda wa honde yeju ya kweli hao jama chizinji wazifanye ka wakaukabili ekipu nkuu no wazitabishando evenge keti ya uhisa tomaya hosoni mwa ekipu ya Sola Kante harumaze machibilizia ukawele jao mwajo kaonda na ekipu ya Ghana batirulonio tena labkaze machiza hatu kasturelo alera zilonzira ukanga bokipika unga sapo 14h na hunu Cameroon 14h ngapo jua kali ndono rohalisi atazangozi ni sababisha Belmadi entraîneur wa equipe ya Algerie hayausi usko jana hamana haini mrutsa bo 14h habo 16h le jua ngal kokali haku Belmadi hausi usko jana ya ukayare majure ya wengi kwa sababu le bara la Europa na wazi utsabu harma baridi waja harma antika ongi na joto kabisa na wakatsabu 14h donc ngoni sokarisho le sababisha Algerie wa ndani defeti la usko jana ukweli huna le jua ngilo kali lera ya 2h bane komode ya 17h shamtini mwa 17h yabo zokwedinge kana wo zirondo na yodelera alicheruwa kautsabuha ebenge hani mdu ene rezo ya honese sababu yatongeza donc yabo kado zarangali yabo Belmadi hafanya ila rikofanya bodaka watoto ukaika bodaka watoto karne rumpira rishindo atomba ukaimena rashindo bakaupepo tseli asomkisha kwa upepo kwa bado trenda jo alafu donesa usoni mwa ekipi ya Ghana kaude machi ya Raru ijo kaendelea Garuwa tarehe 18 ya mwezi rilono uno ikawa ekipi ya Ghana hawajawi noti kipuntiti harumale bara la Europa la Afrika shenu kipunku haukabatsabu ha mondiali ndaru anwarenge funfu haruma mondiali ndaru ikawa ya mwiso ile ya 2014 haruma yekane yinu yendelea huno Cameroon mwa hauno yinu ya 22 rangwa disorenga funfu haruma yekane ikawa nge trofe 4 haruma izene hizo ya mwiso ika 82 ebengi abongyo na mida minji waturenga holiho ya mwiso 82 ikaunga johonesa uka WhatsApp ha finali zinji auka WhatsApp ha finali nsanu watuhunda ikaona 4 wahunda bo pia WhatsApp ha finali shenda haruma kado 22 warenga funvu bengede diora kanzara onese uka mengoni mwa ekipo haruma bara la Afrika oni sasa ngoizo mwana maida Rusi yabo haini mwana mkomoro haisailo ya ukaya Komori kartina mwangu harumazi machizi jao haukaya Maroko na Ghana yabo ndo wingu neshival chance ekipo ya Komoro mwana maida Rusi na reje mbavi uswe machi ya Komoro na Egabo ukali bakela mwando wa Komori wenji walikritike sha ambose Amira Abudu mgwaje idia haishia hizo ikaonde za kahomba Lebakalabili harenge Captain Najim hamnika idifai Kasim Abdallah ya boju donc rioneza jiri ya ukaya defense ya hatu ikamakini haruma Lebakalabili riono usoni ya defense ya Gabon watirisi wa shakarjati ya goli nona jana wararu wanu ikaundu wazubisi haruma Lebakalabili mingoni mwana jana wanu gabo manyasi Musa Juma gabo Faiz Matwar gabo Ahmed Mwinyi upande uno jona jana wanu wengi wakabala rangu Lebakalamwandu Amadeli razone sa upande wahe kompo ya uka kejala wena mneka ude hili wandu waka uzilinda ya ukanga wateza jwa la dhimu wandise machini waka uvo juu wakati mwaba elebaki ala mwandu henda la kaze kifu Amir Abdu hafanya changement mbili ho vestiaire ani hafanya changement mbili ho vestiaire ani deza mwandu mana harumaze machi zino jeli ko da harumatinda ino harume kanibahi jana na harumaze machi zambali na mbali harume dunia rangu wandu anji harume covid ngabo ruhusa ya ukanu wajujwa ushanji hata watezaji watano kinyume na kabla ya covid ikawa duka wararu ikawa harumo watezaji watano wanduani kwa autorisation ya uzifanya Amir Abdu hafanya changement hiyo hafanya changement ladhime mana harume machi ya juzila hafanya changement sana donc ya upande wa Amir Abudu wakomori simlaumu haukata na bahi error yaifanya haizo habadili wanajana watano abonge harman sabu kwa madazino entraîneur ya badili wanajana watano yabo harambo ya ukakweli Lebakala mwando kaljabira hina mna ikaunde ya mtinda hiyo mwana mnyasi dar ndio na hamadi sona na wahina zone saba ni ukana harumai Lebakala mwando kaza kifu deja au vestiaire afanya changement mbili maana afanya changement ya utoa Kasim Abdallah maana humala ni ka wandu wa remarque ukangabo yende critique ya mwando ya kaya atwa Kasim Abdallah hato hawajao Iyad Mohamed ikawa wabili
yavilika wandu pia wa remarque rangu de kompofanyiwa na huja hate machi je andi selebakia la mwado je kaze kifu yo deze place mbili ka wandu wakafanya remarque hapo ebengia mirabduba yashindi ha remarque hapo atoa watezaji wili wao hakauja yasise Faiz Matwari yasize na Fuad Bashiru ikawa msiho wa Fuad Bashiru na Faiz Matwari mroho no kabaka swiranye ndwaji haruma jeu ya equipe ya Solakan Faiz Matwari eka runangalie Gabon inu pays francophone jabkasi wa Comore inu pays francophone na hini pays francophone yabo ze championnats za Faransa ze pays zo pia uzangalia riono mfano borlo hunu Cameroon majeur wa Faransa pia Cameroon watongozi jana na ikangarenga umunziani stohunda ma supporteri wa Cameroon wa Vatrico za Saint-Étienne na Paris ou bien Marseille donc ekano nzangalia Faiz Matwari ambose Gabon winge mingoni mwana jana ikao wakamsuive harma championnat cha Faransa koja kamba nafasi haino wakati arengo mpira ngotongo msukuma wa mdangu sabonti donc mrungono ama ambose warambo ya ukaya winge mingoni mweze pazo za equipe nationale Comore Mwenyasi Faiz Matwari Faiz Matwari ngarjoka haruma equipe ya Solakan ngarsina ma dribbleur waidi ngarsina Selemani ngarsina na Faiz Matwari maana bon Usufu Mshangama ola technicien ya unika wa mpira ola mener projet ya créer des occasions na jao les coups de pied arrêtés ani ngarjoka Usufu Mshangama ola de ani ola ngarjoka de chef d'orchestre shangarsina ma dribbleur ya wajao ikao ngabo Selemani ngabona we Faiz Matwari après mengoni mwezi ngora shangaya haruma ye composition ikaula dhimike holi ho Faiz Selemani kajaka ujwa kutabu match Faiz Matwari kaula dhimu ya dungane dena El Fardou Hosoni hula chaque jaladhimu ke Ben Jalud de adungane na El Fardou Hosoni ikaula dhimu ke Ben Jalud ya tabu he place ya Kasim Abdallah lateral voilà emana holi ho kama defenseur wararu waka Kasim Abdallah waka Yum Zahari waka ya Kasim Mdogoma ebenge Ben Jalud kaja kautsabu ha ye place odingoni shaka utsabu ha Hosoni ebenge mengoni mwezero rilawona uka place amadeni ladhimu ya ukaselemani vo yatuka iladhimu Matwari ya kai haruma place ebenge do hone saharuma ya ukangabo mtezaji kawo mengoni mwasi hawajau Musa Juma afanya entrenjema maana kachwa kana afanya ikantoshila nani fikiri bala yedi afanya tir de loin ikawo anifikira ikafira saunji ya shegodi afanya exploit wa equipe ya Gabon ya udetourner mpira wa corner ikawo yo wandu pia wakahude hene mbwa hajwa ile bingali wasulio ibenge ndizo rakanza zone sevani ya upande wa he composition ya equipe ya Comore ino de anigarjo hamba ino de ndongo ya mwando ikawo yatongeze defete ya equipe ya Comore de composition heli yafanyishi ino de yatongeza defete Hosoni mwa equipe ya Comore wakaushindwa na equipe ya Gabon kao rishindwa hakoli timakata bikao linjia badi ya wendeli ya deka 10 ngarjo hamba ilo bila hafula imana deja wakaya alinye defense wakakwaja kawajia alinye sawa wadhanu kangwa tiaola orje ikakwa jamtia orje akaurengo mpira la semwananya yakautia hilo ngabo wandu ikaungwa critical aliamada husule mimi upande wangu mtusaidia wandu wao haukaeka mnazarangalie sabuzi ingebala mpira undi haure mabonti alihamada hajuka huzingara haukaya habaya ila kotekao de joueur ya kana mpira to kumroka huise uka haini heli ya joueur la joueur mpira ula alihamada ngujoshinda ya uzingara shika donzangali ima gardien de but ona tabu kabisa ika joueur ngi karibu nao hamremia mpira haju donc balando banuko alihamada katashinda akanishwa bashid ne kabla donzangali manama idaruti haini joueur uremo penalty ya rema bonse penalty yo emagoli ukana bahati amafungu 15 harmajana ya ushinda wazingare penalty da sheke penalty rema uhaju watabu haju ukana uziro donc wala mu alihamada ukahuli handi habaya ekoteila kitaka bidle goli linjie cha mpira ula urema hamvu tibaika ujaruma bonsi ukanga minakini ukaenge undri ha urema bonsi alihamada haju kahuzibiti cha urema aboju na ila yonziro kabisa hogoli ushinda jidafi upande huu ngofikiri jo pande wali Muhammad usule bila we urema haju tibai urema mfano hama ya lob ama mrulo belila kabalanga bo magoli kawo wudhalu kabalo mpira ngola wao maana hata Karol Nzarangalie ye kaja nifikiri ani kaja sote au kaja dhukuru ya ukayangu joka urema hili alafu sha dehedi watoka uha ndo mpira ngo file ani ha surprise wane ne tiri ya he mtezaji ikawa ya tiele bilila wenge donesa uka haruma usoni mwa equipe ya Comore donesa ndo vale uka ridomine ndo ye match e possession de balle shaka jashinda rakana occasion zinji haurafanya tiri
zinji haruma goli wa ekipu ya Gabo zila pia ndizo ya uka composition heli ya kaya ya tukaushinde ruhusu usufu mshangama hawi El Fardu washinde wa hunde ila juu ya hao wangela ila nivo ya hao wali honde ila performance walio kabla raja wasili mwana Darusi vanuri andisa upande wa defense rionisa zefikira za hatu rija upande wa midio rionisa zefikira za hatu rija upande wa atakari rionisa zefikira za hatu abasaini haubaya ombaunu ngasi harma upande wa gardien de but hatu aliamada kodi wemrikao ngena experience wemrikao handi sosabu wakati wemrikao haheza ikomorisho ba wingi mengoni mwa magoli ka kautsabu wa Faransa watrini ya ekipu ya hao magoli au kaya kautsabu harma ekipu ya Toulouse ya Lille kantoshila nai yo kipa première division Aliamada Toulouse voilà Toulouse Toulouse wande wamenewa donc wasalazi da kaza mwiso waka corneri ya kauremwa Aliamada jitoa fidia hea haundu bahati hatie corneri hiyo donc rangu densi hiyo yeshe Aliamada shaniso la ya harma enti ya Faransa shikado nrangalia Aliamada ngasina mwaha wakamili banu katina kipu katutabu shangu jantrene waechi haubongu ta ukipa jantrene ngaboni ukaya mruja benbwana ikauba nuzamba unga competition gutabu harma kipu ya Andum ikaubidi ikeba nuzamba wangu na ufikiriwa ni Amira Wabudu ili ya urenga erelevu ya Aliamada upande unungo fikirije le swala lini upande wa Aliamada handani dolio hauskitifu ya uka ngarjoka wala mtezaji ula experience ya heho niveau mana dedio atabu haruma première division wakati Faransa tibai haruma kipungue mana Toulouse tikipunti haruma championnat Faransa bengo kwa doshida ni ya titre ja Marseille ya Paris haudioneza saya alafu donesa uka Hamad Eli wazonesa upande wa Aliamada ngena experience ye jurikao ha contribuer haku haruma ekipu ya Solakant manangar johamba uka machi ya Togo ya mwando hezi eliminatoire Gracia hae mana hafanya machi ikao ya tarehe nanamsidiwa ze machi ya Juzira Kaura waka occasion bidi za Canet waka risove Komoro jukarima magoli mararu hata uskwa juzi dehedi ebenge ritidwa zetena wajau ngar johamba machi ikao hatsongeza wa Sullivan machi ya Kenya machi raka ikao Komoro waka utsabu ha Kenya ya hisa hadzima kwa zima ikao ngarfikirio kartujoka eba ben bwana hajoshila fences plazile maana ikaja joshinda shagar joka bil bwana ye goli mwema jali amada sababu ya ukarimu mono hahimi haruma ekipu ya Solakant midaminji na toujours hafanya hazi njema hafanya machi njema rila wana na nyishinzi ebenge garjomba ngarsina magoli wa ili wema ngabo kestio tena za chance maana hizo pia zokile maana bwanga nzomri akane ujizi cha tena udungane na bahati shekanga we na ujizi kutina bahati abongavo voila na bahati yo yonku au kane bahati kutina ujizi po ezenongo zombili yenje malekazi dungana benge do hone sauka ngarsina magoli wa ili wema ikawo coach Amir Abdu yede mwenye ufanyishwa evengege video redo steheshwa ikawo coach ngujo ifanya haungu ifanya shakena ukakarena uko mantemba biramba batuize kaode hili vifikirio no mamfikiria ze kritiki kaonde raznika Amira Wabudu ngebidi uzikaze kifa ukaya Amira Wabudu haishia ze kritiki za hatu na ndaba kale bakela bili hatu wana jana watano hajubisa wana jana watano au kabaleza jukanziro de kazi ze kritiki zila harenge ubamba hatu mashishioni wala wana jana kaunde ya walini harmali bakela bili do atimizi zentabo abanga upande huu ngari shukuru ya entraîneur Amira Wabudu hulio haishilia peuple ya Komor na utidiwa za ukabanu mana Amira Wabudu alobanu do wa Komor shange kabatinti ya Komor Amira Wabudu kajajo kabanu abangela shakafi ka entraîneur hafanya shua mwana Maidarusi hendo tana ya ukaya eshua inu ngio ajali mwekipu yabo mrubadile shweli zinizo Amira Wabudu wafanya na rambeza kweli leba kala mado eshua ikambi leba kala bili hafanya izaladhimu sha karja parsa bahati ralinzani sauzani haubora shinde machi hongo unojele swala limwana nini anjonesa haruma yezi usuyo Hamad Eli wahamba solima ngasi haruma zinza usema gardien ya kwa upande wa Aliamada doone sauka abahati bikati haruma kulebo makati yanu bongo jiantrene bahisha kati haruma kulebo na ngarjoka banu ngabwe mbahindu ambao automatismo haruma zelongoza usinsavo za mpira wa mdu ikawa izo pianga zijao hejueri ila ekange haruma competition tibaitena ngundo tante jeu haruma ila kulebo ikawa
alafu mbika ukatutabo ha competition abo kana ushida kane automatisme za kweli hamadole ikawo ngutsabuho harumaye club ikangu jiundo nge titulaire indiscutable au bengo wakati titulaire indiscutable shangwe ndo wakati hatabusiwe benge match ngarjo abe haruma match 6 hatabu 4 benge bilikaja tabua abo jori hamadu ngo shidwa kana za automatisme sha izo ndongo za automatisme izo mbuka na ushida Paris haruma entraînement shagela dimo iki haruma entraînement haruma match collectif entraînement maana iko ndo entraîner haye chini kwa voilà haruma za entraînement collectif na haruma eze match she muhimu deze match maana ngo joka haruma match ula domala nikawo mrungu shidwa hao no niveau ya he joueur ana haruma entraînement maana banu makochi namna wa kufanya hizo composition zao ya hema joueur wa waresao uhangali haruma za entraînement joueur ulo en forme nenge jokiri haruma entraînement uki en forme wende watendezo haruma match wende wake nweli uhunde ula uti en forme yandi yatendezo haruma match ya ke bien haruma match ne bada haruma entraînement kaja kan forme alafu hizo pia hizo ndongo ikao za utunda sha ngarjoka banu ila tilongo nyangu entraîneur hoenda hata ya choisi sema joueur ya watendeza haruma match wenge vale ngarjoka tilongo nyangu sha anjo ranje saruma le swala linu mana rahari riti jodi waza haruma zino za usema gardien mana holiho riti haruma zino za usema gardien doka haruma ye match yakaendelea hiyo Turki mwezi wa November rakanu match ya uwanzani baina ya ekipu ya Comores na ekipu ya Sierra Leone ikaone sabano ka Sierra Leone hakaonda na Algeria usiku wa jana wafanya machi ya sawa hata kwa hata na ngarjoka Algeria uode tena titre Algeria miongoni mwa zekipo Algeria ngena harumwa kiasi ya kipu ya match mengo miraru 4 hauenda match mengo miraru 5 kajashindwa ndenge ngarjoka Algeria yotikipo nyangu nongo ono sio Sierra Leone wende wafanya match ya sawa sisi rikaurada sina Sierra Leone Turki rishindi Sierra Leone hama goli maili kwa hata ikawa harumwa match yakaendelea hiyo Turki wasoni mwa ekipi ya Sierra Leone ngarsina majueri wane ikawo wa kama titulaire haruma ye match contre Sierra Leone ho Turki ikawo kwa Jakaya haruma ye match ya juzi contre Gabon ikawo ngarjo hamba yawe karonza rangali ye ekipo Amerika yaifanya contre Sierra Leone ho Turki ngarjo hamba mfano ila de ekipe type yabo joueur ikawo yenjeza yabo Kasim Abdallah ani wode joueur ikawo wandu wengi ngwamba uketsubidi ya doandi se match shaula mro uladhimu ya hanti hata ze dakika 15 za mwiso ya sihe ya onese ila experience ya haya au equilibre ya au kaizo ndizo amiru habudu akaudozi fanya harmazi faze eliminatoire za coupe d'Afrique Kasim Abdallah kaja kamranti shayu himata harmazi dakika za mwiso ngehani kamro hazi wa hatusha Kasim Abdallah karti wa mranti uka grace yahe ngemiongoni mwa ndu kaundu wakaunjia harma emergency ya Faransa yefuaria wanazjana wananya wajiwanga equipe nationale ili refonde equipe ino hata rigeri hundene marunda uskwaleno abongeka entraîneur Muhammadu ikajamranti si hanjume rimbesha la marahaba sha uskwajuzi zinagozi virana wana maidaru sikabdi ya rao jakaunji bala tikaulida utimizi bismillah alafu bala bora jiza magarde tionesa uka ngabo majueri wane contre Sierra Leone iho Turki ikawo wakama titulaire na wao majueri kawo wa merite wakema titulaire haini match ikawe match ya juzi contre Gabon kwa Jakaya maana ndani garantisa haruma bon upande wa hiyo gardien yenu Hamad Hilal na hamba bon metina bokana ila dimu Ben Bwana au sabanu seno malika parlo match wa critique shado utone sayuka harume match contre Sierra Leone Ben Bwana ya titulaire hawajau harume milio ya Yasin Burhani titulaire Somhani Fuad Bashiru akatitulaire harume milieu watina udunga ani tifumba Yasin Burhani Fuad Bashir Ben Bwana ngabo hawajau Selemani wao kama titulaire donc Selemani yode equipe type shajajuzi rakahura equipe type tinde alinyewa maana ngabo Selemani hasibabu ya he problem ya covid ya kanio Yasin Burhani choix d'entraîneur Fuad Bashir ho réserve choix d'entraîneur ta joueur modari parce que attaquant omuwa hendrongo bidi mwana maidarusi ngoendo yatie haugo ya rema ya hunde penalty zirago zo bilingi zo minduni haimna jana we phase matwar ikange no mpira ikanza perdo mpira soit ngunjor me surface ya tele goli soit ngurema dangu sabon zinde za jiri uskwa juzi phase matwar kwa jato mliza tanjar me surface shauka msukuma dangu sabonti shaba timbize foti yakufanywa zo kazijante yaza karibu na ila kulwarikao de speciality ya Yusuf Mshanga maukaini wakati ya parsa kumfra harme kulwarila si ukana tomaya ukaya ngatia goli haungo fikirije oui de hedio